Somo hili hapo. Leo tutatengeneza QR code as a professional. Kama professional, yani kama mtu ambaye umebobea. Katika somo hili tutasoma vitu viwili. Kwanza, QR code ndio nini? Pili, namna gani unatengeneza. Lakini pia tutatengeneza QR code kiprofessional. Kivipi? Tutaandaa QR code ambayo itakuwa na uwezo wa kusambaza Wi-Fi kiwepesi. Ndio nini? Yani kwa mfano, una Wi-Fi nyumbani, anakuja huyu nipe password, anakuja yule nipe password, muda mwingine unampa password amesahau, lazima muandikie vitu kama hivyo. Staki. Tutakugia solution leo hii. Tutatengeneza QR code, akipiga picha imeenda. Labda una center internet cafe. Watu wamejiunga, wanaingia kwenye internet cafe, lazima waandike namba. Kwani usitengeneze QR code? Akipiga amejiunga. Tutakupa kitu kingine cha mwisho. Kuna watu wanalalamika, "Oh, Wi-Fi yangu nahisi kuna mtu amedukua au kuna mtu amejua password, anatumia zaidi yangu mimi." Njoo tukupe njia leo hii namna gani unaweza ukazuia mchezo huo kwa kupitia QR code pia. Twende. Somo kama tulivyosema, namna gani unaweza kutengeneza QR code kama professional. Kwanza kabisa somo letu linaanza na QR code ni nini. Mimi nitafungua QR code. Hii unaiona mbele yako inaitwa QR code. Hii inafanya nini? Kazi yake ni nini hasa? Kazi yake ni kutoa linki mbalimbali ambazo wewe umeziandika kwenye karatasi ziingie kwenye simu ndani ya sekunde. Ndio nini? Yaani inafanya kazi ya kuhamisha data zilizokuwepo kwenye karatasi kuingia kwenye simu. Ili niweze kutembea mtandao fulani lazima ni bonyeze link yake nikiwa kwenye kompyuta au kwenye simu. Mimi nataka nibonyeze link nikiwa kwenye karatasi. Nitatumia QR code. Mwingine ananiambia vipi? Njoo tuone huko mbele. Hapo utatumia simu yako ambapo itapiga picha hii. Picha unaiona hapa, huu mchoro utapigwa picha, automatically hiyo link iliyokuwa ndani itafunguliwa. Hii ndio fikra ya mwanzo ya QR code, lakini baadaye viliongezwa vitu kibao. Ninaweza kutumia QR code mtu kunipigia simu. Yaani naweza nikatengeneza kama hivi. Hiyo tutasoma leo. Mtu akipiga picha automatically ananipigia mimi simu au ana save namba yangu kwenye simu yake. Zaidi, tupo mbali zaidi. Leo tutasoma kitu kimoja kingine cha ziada, professional. Unaweza kutengeneza QR code ambayo ukipiga picha ina connect Wi-Fi iliyopo. Njoo tuone. QR code, kitu cha picha yake inaitwa barcode. Yote ni kazi moja. Hii inaitwa barcode, hii inaitwa QR code. Kawaida barcode inachukua tarakimu chache, vitu vyake ni vichache. Tofauti na QR code ambapo inachukua vitu vingi. Nikupe siri. Ninaweza kutumia QR code nikaweka kwenye bidhaa yangu, ambapo baadaye nikatumia simu kama scanner ya supermarket. Ikawa na uwezo wa kuskani bidhaa ambayo nimeikusudia na kunipa bei automatically kwa kuituma kwenye Excel. Somo hilo tutalisoma baadaye. Namna gani unatengeneza program ambayo itafanya simu yako kuwa ni scanner ya supermarket na ukafanya mauzo na mahesabu kwa haraka zaidi kwa kuskani bidhaa na kuingiza pesa ya mteja aliyokupa na ukajua change ni shilingi ngapi. Hii ni NK. Lengo letu uwe more than a professional. Yaani ni zaidi ya aliyebobea. Hapa tutatumia njia nyepesi kama tulivyokupa. Tunataka tukupe njia nyepesi. Siku zote tunataka tukurahisishie technology. Technology sasa hivi ni simple. Hamna haja kugiana vitu vikubwa. Sijui ufungue InDesign. Kuna program inaitwa InDesign ambayo ina uwezo wa kutengeneza QR code. Program zipo nyingi sasa hivi ambazo zina uwezo wa kutengeneza QR code. Hatuna haja hiyo. Sasa hivi mitandao imetosha kutengenezea QR code. Hapa tutatumia andika QR code hapa juu kwenye Google. Itakuja search, shuka chini. Tafuta mtandao umeandikwa .me. Kuna neno QR code mwisho umeandikwa .me. Ni go-qrcode.me. Tafuta mtandao. Bonyeza. Atakufungulia hii sehemu. Hii sehemu itatusaidia kutengeneza QR code ambayo tunahitaji. Kuna vitu kibao amekuwekea hapa ambavyo unaweza kuvitumia kwenye kuandika au kutengeneza QR code yako. Sisi hapa tutakupa vitu vingapi ambavyo unaweza kuviweka kwenye QR code, alafu tutachukua moja tutaisoma mwanzo mwisho. Tulisema QR code kazi yake ya mwanzo ilikuwa ni kuingiza linki ndani ya simu kutoka kwenye karatasi. Umefanya tafiti, kuna linki umeziandika chini ya tafiti yako. Kwa nini usiweke kwenye QR code? Mtu akipiga picha automatically anajiunga. Kwa sababu ukinigia linki umeandika, itabidi niandike kwenye simu, muda mwingine una tabu, muda mwingine linki inakuwa ndefu, ina minamba, ina miziro, ina sijui alama ya kuuliza. Mimi nitaandikaje Huu ni wakati wa teknolojia. Tengeneza QR code, mtu akipiga picha kafungua mtandao. Si simple. Twende. Tutaanza na hii ya mwanzo. Hii ni nini? Hii ni QR code unaitengeneza ambapo ndani yake unaweka linki. Linki ndo nini? Linki ni njia ya kufika kwenye kitu fulani kipo kwenye internet. Kwambii video wala chochote kile. Yaani mimi nataka hapa niweke linki, mtu akibonyeza anafungua app yangu mimi ya MK Computer Training. Contact hapa link ya app. Ile QR code nikituma kwa mwanafunzi akiscan automatically ataifungua ile program.
kwenye simu yake. Nataka niweke linki, mtu akibonyeza anaingia kwenye video yangu. Hivyo hivyo andika hiyo link. Link inaandikaje? Usipate tabu. Nenda kwenye hiyo sehemu husika. Mimi nitakuja hapa, kwa mfano nitaenda Google. Kwa mfano mimi niko Google, sasa hivi nipo kwenye mtandao wangu. Naweza nikaja hapa, nikafungua hii video. Nataka video hii niweke kwenye QR code, mtu akiskani inafunguka. Ichukue hii video, i-copy, njoo hapa, i-paste. Hata kutengenezea QR code hapa. QR code hii ukibonyeza, ukipiga picha, itafungua hii linki na utafika kwenye video. Hii ndo kazi ya mwanzo. Baadaye ilizidi, naweza hata kutuma message. Sasa hivi twende kwenye vitu vingine. Kuna QR code unaweza kuweka hapa maneno unayotaka, mtu akiskani anayaona. Kwa mfano kwa watu walikuwa ndani ya ndoa, unaweza kaandaa maneno yako mazuri, ukamtumia mkeo, ukamwambia apige picha. Akipiga picha anaona maneno mazuri yametokea. Hii utatumia hapa. Hapa unatengeneza QR code ambapo unaweka contact, yani unaandaa namba ambayo itaseviwa ndani ya simu. Kwa maana utaandika hizi vitu vyote, utaweka na namba yako. Mtu akipiga hiyo QR code ambayo unaandika hapa, namba yako itatokea kwenye simu yake na automatically ataisave. Simple, inarahisisha. Na una vitu kibao, unaweza kutuma message kwenye simu, maana yake mtu akipiga QR code atatumiwa message. Ujumbe utamwekea hapa. Akipiga tu message inamjia. Na hapa ni sehemu ya simu. Ndio nini? Tupigie simu namba namba ndefu. Simu nyingi sasa hivi zinaelekea kuwekewa QR code scanner. Andika hapa namba ya simu. Mtu akiskani automatically anakupigia simu. Hamna haja Kuna QR code unaweza kuweka event hapo ndani. Kuna QR code unaweza kuweka email, mtu akipiga anatumiwa email. Sitasoma nini? Sitasoma QR code hapa. Pap. Namna gani linaweka data zangu za password, data zangu za wifi ndani ya QR code, mtu akiscan automatically anajiunga na wifi yangu. Hili ndio somo letu. Utafanya nini? Kitu cha mwanzo utakuja hapo, utafungua aina ya wifi yako. Kikawaida iache kama ilivyokuwa, watu wengi wanatumia mfumo huo. Ukishakuja hapa, andika SSD network name. SSD ndio nini? Jina la wifi yako. Yaani kwa mfano wifi yako si inaitwa baba nani, si mama nani, andika hapo. Hapo utaandika password ya wifi yako. Njoo tuone. Mimi nitaandika wifi yangu mimi. Wifi yangu inaitwa hivyo. Nitakuja hapa nitaandika password yake. Kanitengenezea QR code hapa. Mpaka hapo kazi yako shamaliza. Nimeandika jina la wifi, nimeandika password yake, nitamwambia download. Hata huyu maelezo, chagua style ambayo unaikusudia. Kuna JPG, kuna PNG, kuna tofauti ama tofauti yote. Mimi napenda PNG, nitachukua PNG. Hata nichukulia hii QR code, ataishusha kwenye kompyuta yangu na itakuwa kama ifuatavyo. Okay, mimi sasa hivi sina wifi kwenye simu yangu. Choo tuangalie namna gani naweza nikajiunga. Je, kupitia hii naweza kujiunga? Ukiangalia kwenye wifi utakuta wifi ipo lakini haija connect. Kwa sababu gani? Kwa sababu wifi yangu hapo imekuja lakini haiku connect. Kwa sababu gani? Kwa sababu sina password yake. Nataka sasa ni connect kwa kupitia hiyo QR code. Utatafuta program inaitwa QR code scanner. Usijali, ukisha download hii program haihitaji internet. Unaweza kuscan pasi na internet kwa sababu sasa hivi nataka ujiunge na wifi. Kwa hiyo unahitaji internet ili kujiunga na wifi. Mimi nitatafuta hiyo program. Mimi natumia program hapa inaitwa QR code and barcode scanner. Nitaifungua. Automatically itanifungulia kamera. Nitaenda kwenye kompyuta yangu ili niskani. Nikiskani itakuja hivyo ambapo hapa nikibonyeza connect automatically utaikuta wifi sasa hivi inaenda kwenye kuconnect. Na sasa hivi mimi naandikia connected. Somo letu la mwanzo, na sasa hivi tayari nipo na wifi, nimejiunga na internet. Kwa kupitia QR code, unawatumia watu unaokusudia, unaweka nyumbani kwako, mtu akija na scan automatically anajiunga. Hakuna maelezo. Okay, sasa hivi hataki somo hilo. Twende kwenye somo lingine. Tunataka nini? Tunataka hiyo wifi watu wa kawaida wasione. Hilo ni somo la pili. Yaani ndio somo la mwisho. Kuna watu wajifanya wana program na download Google, wanatafuta password zako, wana connect, au wewe una wasiwasi unahisi kama kuna watu wanatumia wifi yako. Njoo tuangalie solution katika somo hili la pili. Mimi nitaiforget hii, nitaambia bwana hii forget, sikubali, sihitaji sasa hivi, sina internet kwa sasa hivi. Tutafanya kitu gani hivi sasa? Tutafanya kitu kimoja. Sasa hivi nafanya nini? Sasa hivi nataka tufanye kitu kingine. Tunataka tutengeneze, tuifanye wifi yetu isionekane kwa watu. Iwe hidden, yani imefichwa. Changamoto ya wifi inapokuwa hidden, unapokuwa simu yako imeitoa nje, mara nyingi kujiunga uwezi. Na hutaweza kuiona kwa sababu umeificha, kwa sababu haitosoma katika orodha za wifi. Yani ukija hapa ukafungua sehemu ya wifi, namna gani mimi na
control simu kwa kupitia mouse, tazama somo hili hapo. Hautoiona hiyo wifi. Yaani ukija hapo ka search hiyo wifi, mfano hapa imekuja hii. Hautoiona hiyo wifi kwa sababu imefichwa. Kwa maana utapata tabu kujiunga. Sasa leo tutakupa solution kupitia QR code vile vile. Njoo tuangalie tunafanyaje. Kwanza namna gani tunaifanya wifi yetu ifichwe? Nenda kwenye setting ya router yako. Kikawaida kuingia kwenye setting ya router, andika IP yake. Ambapo ni IP utaandika namba zifuatazo. Mara nyingi IP ni moja change. Moja duniani kote, hata ukiwa Tanzania ukiwa wapi utaandika namba hizo. Isipokuwa kama itakuwa zimechangiwa. Ongea na mimi napata hizo namba. Angalia nyuma ya router yako atakuwa amekuelezea. Wanaandika URL, si kitu gani kwa hizo namba hizo ambazo zimeandikwa URL, si HTTP kitu gani ndio ziandike. Kwa mimi nitaandika hapa 123.168.1.1. Hii ni gateway. Yaani ndio namba ambayo mimi naitumia kuelekea kwenye mtandao. Sio public IP, ni vitu tofauti. Tutakuja tusome huko mbele. Mimi nitabonyeza enter, yaani namba ya router yangu, nikieleza kiwepesi kiufupi. Ni namba ambayo inanifikisha kwenye router yangu, ambayo router ndio ina majukumu ya kunipeleka mimi nje ya internet kwa kupitia public IP. Nikija hapa, hilo ni somo la network. Mbele huko tutakapofika tutaandaa masomo hayo, kozi maalum utajiunga. Tukifika hapa utaandika password ya IP ya router yako, ambayo pia utaikuta kwenye nyuma ya hiyo router ambayo unaitumia. Kwa mimi hapa ni admin, nitaambia login, nitaambia nitalog, nitaingia ndani. Nikija hapa nitaenda kwenye setting ya wifi. Tafuta setting ya wifi inaandikwa SSD. Kwa mimi hapa nitaikuta kwenye network. Kwenye network nitaikuta kwenye WLAN. Kwenye WLAN kuna kitu kimeandikwa SSID setting. SSID setting, hizi ni settings zinahusu wifi yako. Nitabonyeza. Hata nifungulia sehemu ya wifi. Nataka watu wasione wifi yangu nje wanapo search, ili siwe rahisi kuhakiwa. Kwa mtu anataka kuhaki lazima aongeze program juu ya program na awe professional. Sio mtoto wa kawaida ana haki wifi yangu mimi kwa sababu kasoma somo tu sehemu, kaona program fulani mwenzie kamtumia anaanza kuhaki wifi yangu mimi. Hapa chagua weka tiki kwenye hide. Bonyeza submit. Mpaka hapa tayari ushaificha hiyo wifi. Kivipi? Yaani mimi nikitoka sasa hivi nikija kwenye setting yangu, nikija kwenye simu, nikisema ni search tena hii wifi hapa, yani nikizima hii, nikisema ni search, angalia nime search wifi haipo, imepotea. Kwa maana yake hautaweza kujiunga na hamna mtu ambaye ataiona wifi. Sasa utaniambia mimi najiungaje? Mimi ndo mwenyewe. Kwanza hapa na kuonesha tu kuwa tayari mtu wa kawaida hataweza kuiona huko nje. Haitaonekana, haipo kabisa. Okay, wewe sasa unajiunga vipi unapokuwa umetoka nje ya wifi? Njoo tutengeneze QR code ambayo itatusaidia kufanya kazi hiyo. Simple. Ambapo utawapa watu wako ambao unawaamini. Njoo tuangalie namna gani tunafanya. Twende tena pale kwenye mtandao. Refresh mtandao. Ili usije kupata. Ukirefresh andika tena. Wifi, jina la wifi yako ni hapo, andika password yake kama kawaida, nitaandika 13468NNK. Hii ndio password yangu. Sasa hivi ongeza kitu hapo, weka tiki. Mwambie bwana wifi yangu mimi imefichwa ili ajue. Kaja kutengeneza QR code, i-download kama kawaida. Mimi hapa sito download tena kwa sababu tunatoa tu mfano. Nitakuja hapa, simu yangu nikija kuitazama utaikuta haina wifi na ina search wifi, haioni wifi yangu sababu nimeficha. Sasa je, kwa kuscan hii QR code itaiona? Njoo tuone. Mimi nitachukua simu yangu kwa lengo la kuiscan hiyo QR code. Nitaenda kwenye programu yangu ya scanner, QR code scanner. Nitaenda kwenye kompyuta kuscan ile QR code. QR code imeskaniwa. Nikimwambia connect, angalia maelezo amenipa kabisa bwana wifi inaonekana ipo hidden. Nikimwambia connect, hata connect. Imeonekana jina hili hapa. Jina hili limeonekana kwako tu, haimaanishi kuwa mtu mwingine akija ataisearch ataiona. Hatoiona, bado wifi yako ipo hidden. Sasa hivi unaambiwa ni connected. Inamaanisha tayari umejiunga na wifi. Ukiforget, tumia hii QR code ambayo umetengeneza kujiunga, kwa sababu bila hivyo hautoweza kujiunga kwa sababu hautoiona mpaka ukabadilishe setting ya wifi. Ukitaka kurudisha setting kama ilivyo, uliingia tena kwenye router, irejeshe kama ilivyokuwa. Hii kwa watu wa kawaida unajifanya una ujanja wa kujua namna gani unapata password yako umewakomesha. Unataka kujifunza zaidi masomo ya kompyuta? Ingia hapo chini kuna link tumekuwekea. Huko mbele utakutana na fomu, lakini pia kama una maoni na nini,
utakuta huko chini. Thank you for computer training. Tuko hapa. Wewe unayetufuatilia, uwe more than a professional. Asanteni.